God is good all the time. All the time. The Lord is good. Asanteni sana wanahabari kwa kukuja hapa. Nimesimama hapa kama mheshimiwa Waiba David Majority. Nataka kupeana instruction kutoka kwa Waiba leader. Sisi wana Waiba tuko Azimio kukaa, hatuko kuenda. Na saa hii kesho party leader atakuwa hapa. Nataka kusema hivi, wana Waiba wote wale wako Nairobi hata outside ya Nairobi, mkuu hapa. Muone pile baba atachukua inji aongoze. Asanteni sana. Hapo kuna pokano. Tuwakano. Kama tip tip. Haya. ODM na county ni wawili kujeni Waiba. Azimio. Azimio. Inawezekana. Mimi kama chair lady wa Nairobi County wa ODM naongea kuhusu wamama. Wamama wa Azimio wote kesho tufike hapa mapema hapa kwa kiwanja ili tuwasikie utubu ya Azimio leadership. Kwa hayo machache, asanteni. Kuja. Azimio. Azimio. Inawezekana. Kwa majina ni Jenny Musangi, mheshimiwa. Na mimi nasimama hapa kama mama wa Waipa Nairobi County. Nikisema ya kwamba, venye Kalonzo alituambia tukae, tunakaa hivyo hivyo. Kwa hivyo tuko hapa kabisa kabisa, bila kuondoka, tukijua tuko nyumbani. Tuko na waheshimiwa wetu wote hapa, na watu wote Nairobi. Kila mahali wa Waipa, watakuja hapa kuwipe ile kitu iliharibika. Asante. Kuna viongozi wengine tumekuwa nao lakini hawajafika. Kwa niaba yao kuna Wakanu na pia kuna wana Kenya, Kansela Modoni ambaye ni chairperson wa kaunti ya Nairobi. Wote tumekuwa hapa. Nataka kushukuru mheshimiwa Babu Majority kwa kutukaribisha hapa kwako Embakasi. Kesho ndio siku ambayo tutajua na kupata mwelekeo wengine. Mliona tulikuwa kamkunji, mwelekeo umeshapeanwa, mwelekeo wengine utaongezwa kesho. Mambo ni bado, naenda polepole, na tunataka kuomba viongozi wote wale wanahusika kesho. Tunaanza na kanisani hapa saa 4, tushamaza kanisa tuta proceed mpaka pa kwa uwanja ambao ni wa Jacaranda. So tunaomba kesho, tunataka amani katika mtano wetu. Tunaomba polisi, county police boss bungee atupatie security, na tunaomba kila mtu akuje na amani. Hakuna mtu atafanya fujo. Tunataka kusikia tu hotuba ya viongozi wetu, na mmesikia wale viongozi wa kaunti vile wamezungumza, na bado wanapata nafasi ya kuzungumza kesho. Kwa hivyo tunahitaji security ya kutulinda, kwa sababu sisi pia ni wa Kenya na tuna haki ya kupata security. Hiyo ndio ningeomba. Asanteni sana. Kesho kuna meeting hapo venye chairman amesema, kuna kanisa hapo kwa Manyuru kesho saa 4. Tukitoka hapo kwa Manyuru tutakuja direct hapa kwa kiwanja. Haya. Asanteni watu wa media. Okana. Wana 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 w